Kenya wakati ambapo siku hii maandamano yameshuhudiwa humu nchini. Bali na maandamano, Wakenya wamejeruhiwa na pia kuna wale ambao walifariki dunia. Rais William Ruto tayari akiwa ameahidi ama alikuwa ameahidi kwamba hapatashuhudiwa masuala kama haya ya mauaji, lakini tofauti na hilo yanayoshuhudiwa ni tofauti pia polisi kutumia nguvu, nikizungumza viongozi ambao watakuwa wakiangazia hayo zaidi. Kwingineko ni kwa mwili mmoja zaidi umepatikana katika chimbo la mawe Kwari mtaani Mukuru kwa Jenga, kufikisha idadi ya miili kuwa 13 tangu kuanzishwa kwa shughuli za upoaji Ijumaa wiki jana. Wanaoendesha shughuli hiyo wamelaumu maafisa wa polisi kwa kutoa taarifa zisizo za kweli kuhusu idadi kamili ya miili iliyotolewa eneo hilo. Na huku mwili mmoja zaidi ukiopolewa hilo, wakazi wanasema kuwa kuna njama fiche kuficha ukweli kuhusiana na idadi ya miili ambayo ipo katika timbo hilo. Mwili ya leo ni ya mwili ya nne. Sunday tulitoa mwili moja, jana tumetoa mwili mbili, leo tumetoa moja. Hizo ni mwili ngapi? Hizo zimefika mwili nne. Kwa hivyo muonge ukweli, kama ni mwili moja sema ni moja. Wakati wote serikali inatoa statistics zao haisemangi ukweli. Ndio nasikia inaitagwa serikali. Siri ni kali. So ukiwa siri ni kali, ikiwa siri ni kali, ukiwa kwa serikali ufai kutoa kitu. So wanajua. Na kama wanasema kulingana nao ni 10, sisi kulingana na ground sisi ndio tunazitoa. Kwa sababu gani? Ukiangalia hapa hakuna afisa wa polisi yako hapa. Ni kweli. Ukiangalia saa hii hakuna mtu wote wa DCI yako hapa. Ni sisi kama wananchi tunajitoa na tuna maneno, tunatoa miili, baada ya hapa tunaichukua tunaipeleka pale kwa polisi niko kwa gari. Lakini tukifika kwa polisi tena wanakuwa maadui zetu, wanaanza kutupiga. These people are on the ground here and they are making sure that whatever they got into the water there, they make clarification and they confirm. If we see another report there, because we are in this nation, we want to make transformation. We will even transform these media houses. And we are promising that in case you come and report what is not you have seen here, we will not even bow you to come and report anything. That is it. We want the freedom of every personality to be given. Whether it is a media, let media report whatever it is there. Mili ni mingi hapo. Tunaona mingi. Sijui venye tutalala juu. Umeona hiyo maiti. Maiti kaa 10 ama 15 na weni mtu normal. Tukisalia katika taarifa inayohusiana na hiyo, ni kwa shughuli ya upasuaji wa miili iliyopolewa kutoka kwenye timbo la Kwari. Zili ili